wetu Omari Matoroka, lakini pia natambua uwepo wa Dominic mbia wa kampuni ya Karibu Kili Fair pamoja na kakaangu mwenyekiti wa Arumeru. Asalamu alaykum jamani. Waalaikum salaam. Tunayo shukrani ya dhati kwako wewe mwenyewe binafsi, katibu mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kupata nafasi ya kutembelea maonyesho haya Karibu Kili Fair 2025 ukiwa ni msimu wa 10. Ni hakika pasipokuwa na shaka kapteni wetu na jemedali wetu, kiongozi wetu muonyesha njia Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa si tu chachu ya mafanikio ya Arusha, lakini pia mwezeshaji na mtengenezaji wa uchumi imara ambao ndio leo unaona wananchi wakiwa wananufaika katika mkoa wetu wa Arusha. Tunakushukuru sana na tuliomba sana uje pamoja na ratiba yako ngumu. Tunaelewa ukubwa wa kazi yako na tunaelewa umuhimu wa kazi unayoifanya katika taifa letu. Chama cha Mapinduzi ndio mama na baba wa maendeleo yote haya tunayoona. Hapa ni utekelezaji wa ilani. Ndoto ilipowekwa kwenye ilani ya kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa, na Daktari Samia akaonyesha njia, ni halali na ni nafasi yako ya msingi kuja kupita kuona kwamba je, hawa tuliowapa serikali kufanya kazi wanafanya? Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenezi, haya ulioyaona haya ni ushirikiano na kazi kubwa ya private sector kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameipa nafasi nzuri private sector. Na ile eneo Mheshimiwa Mwenezi ni eneo la magereza, na wale yanatumika kwa viwanja au matumizi kama haya matukio. Tumeomba leo kwa naibu waziri mkuu ili magereza sasa tulitengeneze liwe eneo la kudumu. Ni eneo kubwa sana. Mwakani Mungu akipenda tutakualika tena, utakuta tumetengeneza mbuga ndogo ndogo humu ndani. Tunataka mtu awe na experience kama ni Ruaha anaiona heka zao 3, wanapanda miti, wanaweka mazingira mazuri na magari yanapita. Kama ni Katavi anaona, kama ni Serengeti anaona. Tunataka hata ule mlima Kilimanjaro tuutengeneze. Mheshimiwa Mwenezi, unafahamu kuna yale machupa yale makubwa yale kwenye zile, sitaki kutaja yale makampuni, unakuta wanatengeneza chupa kubwa linabebwa mpaka kwa trailer. Tunataka na sisi fike hatua mlima Kilimanjaro tuutengeneze, unaweza kubebwa mpaka kwa trailer. Kwenye maonyesho kama haya watu wanauona mlima na mandhari yake katika picha halisi ya mlima wetu Kilimanjaro. Nikushukuru tena, najua ratiba yako ni ngumu. Na ndugu wananchi, baada ya hapa Mheshimiwa Mwenezi ana mkutano mkubwa wa hadhara, anaenda kusema na kuongea na wananchi wa mkoa wa Arusha pale katika soko kuu. Kwa hiyo niombe, baada ya kufanya biashara hapa, njoo kwenye mkutano, utapata nafasi nzuri ya kumsikiliza katibu mwenezi wetu na namna ambavyo serikali ya CCM inavyofanya kazi, na sisi watendaji tutapata nafasi ya kujieleza nini tumepiga hatua. Mheshimiwa Mwenezi, ule upande wa pili ule, Rais Samia amejenga mahakama ya haki za binadamu ya Afrika na sasa iko 74%. Katoa bilioni 62. Tafasiri yake ni kwamba watatoka watu wote kwenye nchi zao wakiwa na migogoro na mambo ya haki za binadamu, wanakuja kusuluhisha hapa Arusha. Na hiyo ndio kazi ambayo Daktari Samia anaifanya, na ndio msuluhishi si tu wa Arusha Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Na hiyo ni serikali ya CCM imeweka hizo fedha. Lakini juzi tu hapa tuko na wakuu wa majeshi wa nchi wanachama za SADC walikuja hapa kwenye mikutano, na rais wetu ndio mwenyekiti wa asasi ya kiraia inayosimamia usalama na amani wa nchi zote za SADC. Kwa hiyo kwa kweli mkoa wetu umeendelea kupokea wageni. Tulikuwa na makamu wa rais ameondoka juzi, tulikuwa na ugeni mwingine mkubwa. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya na tunakukaribisha Arusha. Arusha ndio kama hivi Mheshimiwa Mwenezi. Arusha ni ya CCM. Yaani ukiona furaha walizonazo wananchi ni kwa sababu tu rais wetu amewekeza kwenye uchumi wa wananchi. Na wananchi wa Arusha wanataka pesa wala hataki migogoro mingine yote. Nikushukuru sana kakaangu na karibu tena, na tunakushukuru sana kwa niaba ya kampuni kukubali kupita kututembelea hapa. Uwepo wako na ukubwa wako, nchi itajua kwamba Arusha kuna jambo kubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenezi. Nashukuru sana.